kuchangia mada yetu humu ndani. Ni vipi utafanya hivyo? Tembelea mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na YouTube. Siku zote mimi nasema kama haujafollow ama kulike, yapo mengi tu yanakumisi. Kuna yani unayamisi ama yanakumisi jamani. Na pia zipo baadhi tu ya vitu ambavyo unaweza kupokea wewe kama umefollow ukurasa huu ama umelike. Vipi vitu kama hivi, ujumbe wako unasomwa mara ya kwanza ama unakuwa mtu wa kwanza ujumbe wako kusomwa wewe, na pia unapata kupata mijadala na mazungumzo ambayo yanaendelea humu ndani. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza. Kwa hivyo watu wakizungumza pale mtaani, wewe unawatajia tu kuzungumza toa wapi na mimi nimetoa KBC, yani unakuwa mbele mbele. Kwa hivyo kama haujalike ama haujafollow, basi wengi sana yanakupita wewe mtazamaji pale nje. Mtazamaji, tunaingia katika mduara wa maliwaza hii leo. Tunauliza, je, kukataa ukewenza ni wivu au ni ubinafsi? Kukataa ukewenza ni wivu au ni ubinafsi? Kisa hiki kinatokea tu ama mada hii ina fuatia tu visa ambavyo vimekuwa vikitokea tukiripoti katika taarifa zetu, umeweza kuvisikia katika redio zetu mbalimbali hapa katika shirika la utangazaji KBC, na pia kwenye runinga yako ipendayo KBC. Pengine umeweza kutizama taarifa kama hizi, watu ama wanawake sana sana, ambapo ni taarifa ambazo zimekuwa zikiripotiwa kuua watoto wao baada ya pengine kukosana na mpenzi wao. Na sasa mada hii iko humu ndani, na mimi ninasema hivi, kabla tulikuwa tunazungumza pale na mama pale kando tu kabla hajaingia, manake mimi najua tu tayari penye atakuwa, lakini acha niseme zaidi. Mtazamaji, hakuna mtu yoyote, hakuna anayependa kushare mapenzi. Viko vitu vingi tu tunaweza share, kama nyumba tuzaishi watu wawili, viatu naweza nikakupa, nguo yangu uweze ukavaa, hata shamba naweza nikakugawia kidogo ukajenga nyumba yako pale, nikiona kwa mfano wewe hauna mali pa kujenga ama gari, naweza kwambia usinyesha ukienda kazini, ama kuna kibaridi saa hizi Nairobi, usipate mafua tu na kwa sababu hauna gari. Chukua ile gari langu, tembea nalo nalo kazini leo, nitie mafuta alafu utarudishia hiyo. Lakini mapenzi, hakuna yule ambaye anataka kushare. Kwa hivyo hata usiseme kwamba mada hii tukisema kwamba wanawake, hakuna hata mwanamume. Kwanza wanaume ndio wabaya kabisa, ajue tu kwamba wewe una mpenzi mwingine, ama pengine wewe ulikuwa na mahusiano na mwanamume mwingine, yani ndio hivyo, atakuwa amekufa yani, na wao wanakufa kabisa akijua. Lakini sasa inakuwa ni issue sana ikitokea ni mwanamke. Sisemi kwamba ni sawa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini mimi nasema kwamba hakuna mtu ambaye katika hii dunia anapenda kushare mapenzi, si mwanamke si mwanamume, na wanaume ndio wabaya zaidi. Tafadhali wanawake, wanasamee watalia alafu watasamee, mambo yatarudiana. Mwanamume ndio akusamee mambo. Ni rahisi. Kwanza hujambo? Nashukuru Mungu. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Mama vipi? Nashukuru alhamdulillah. Kesi ya mambo tumeisikia, kazima simu on Wednesday, akaamua siku ya Jumatano ndo atakuwa mteja. Ati. Na pale nyuma alikuwa anasema, "Oh, Eid nitaangalia hata msikue na wasiwasi." Tukasubiri hiyo you have received, tukasubiri mkono wa Eid atukuona. Nilitamani, roho ilitamani. Yeah. Lakini ningekuambia mali nilikuepo, hata yeah, wewe utanionea huruma. Nakwambia unajua kisiwa cha pete? Ndio zile zile. Kijua penye nilikuwa sio. Hakuna. Eh? Ulikuwa wapi? Mvua ilinyesha kule, nakwambia kwamba true story hii. Mvua ilinyesha kufa kupona. Ikaenda paka na network. Nakwambia hajaribu kusema pesa mwenyewe hazi. Singeweza hata kupiga simu wala kutuma lolote. Nikasema Mungu. Ama simu ilisha moto. Hapo sasa jamani. Ilikusha moto wapi, ama yeye ndiye alibanwa? Akawa haoni nje wala haoni ndani. Nafurahi umerudi mambo, lakini nashukuru kwa kusamehe. Nashukuru. Tunaona pia uko mzima tu, yani hakuna kitu ambacho kime huku kuaruzika popote. Kwa hivyo niharibia peke yake. Lakini bado hujapona. Idi bado endelea. Kweli tunaweza tukaikari forward kwa luka ya ungenge. Sasa Naam. Mmesikia hiyo mada kwenye ambayo iko kwenye meza leo. Wanasema kwamba je, wanawake kukataa ukewenza ni ubinafsi ama ni wivu? Mama, ni ubinafsi ama ni wivu? Unajua hapo pana panda shuka mbili. Kuna wivu, hutaki kushare mapenzi yako na mwingine. Na kuna wivu tena udo wa kuona akioa mke mwingine thamani yako itarudi chini. Utakuwa yani kama wewe ndio ulikuwa ukizungumza, ukiendesha nyumba yako, ukimwambia mzee wangu fanya hivi fanya hivi, waona kama yale madaraka utakuwa umepokonywa. Kwa hivyo hii wivu pia inaleta kwa mambo mengine, kama hujajaliwa kupata mtoto na unajua huwa anaweza kuja apate mtoto,
ama usikie namuoa kwa sababu alikuwa na mtoto, pale lazima uwe na wivu. Utaona amekuponya maisha yako yote, manake anajua pale mzee atapendelea sana, atakwenda ataitoa dadi. Wewe kuja huko ataona tu yuaja kama yuaja kupoteza wakati wake, ama atakuwa akija kwa sababu kutakuwa hakuna starehe ama joto joto la ndani ya nyumba. Mara nyingi mimi nikiwaunga mkono wale waliosema, director wangu anambia wasiotaka kuolewa mwingine wana hila. Mbona wavumiliwa banane hapo hapo? Mimi nakataa, kwa sababu kila kitu kimoja ni chako, tena utakipenda sana na utakipendeza na utakitunza kwa njia zote. Na pia kutakuwa kukiwa na ule mshtuko, usipomuona mzee wako yuko wapi lazima utashtuka. Lakini mara nyingi utapata ukijua mko wawili, hata akienda ale mapenzi atakuwa yamepunguza, atakuja tu akijisikia, ile inapoteza joto la penzi. Kwa hivyo mimi ningependa, lakini lazima tuvumilie. Utafanyaje? Kwa sababu kwenye vitabu za dini viko vinaambiwa tuolewe watatu wane, bora mfuko utoshe, si kama huu mambo. Mfuko ukiwa hamna kitu, mvua inanyesha, network imekuwa mbaya. Lakini director wangu akanipasha, kanambia ni kustahimili, kama kuna gorogoro moja la ugali mushie nyote na maisha endelee, na pia huyu astirike. Hatujakataa na hilo, lakini penzi ni kidonda sugu. Penzi ni kitu ambacho ukiwa wewe peke yako unajisikia uko huru, unajisikia utamtawala mume wako vile wataka bila pingamizi, unajua utapanga kwako vile unataka. Lakini kukija wa pili, lazima kutakuwa na lifestyle nyingine ibadilike. Kama wewe ndio ulikuwa kupanga, sasa mtazidi mpange mkiwa wawili. Na osha zoea kupanga ukiwa mmoja, lazima uwe wawili. Na kila siku waambiwa kinachotokeza huwa kinanyepa, yani kitakuwa na mapenzi zaidi. Kwa hivyo kila leo ndio unaona wanawake ukataa, ujua mke wa pili akiolewa lazima penzi litadidimia lako. Mama, ndio maana mimi kila siku wanasema hapa na narudia, watu watafute pesa kwanza, lazima uwe na pesa ndio ufikirie. Manake mimi nafikiria, mimi nimekaa tu nikatizama hivi visa, mama, mimi naona ni kwamba mtu, kwa mfano mimi Zainab, vile wao wasema mwanze chini, mwanze chini. Tumeanza chini, mama. Sasa hivi tuna kigari chetu. Tukioana mambo tulikuwa hatuna. Tunaishi katika chumba kimoja. Sasa hizi alhamdulillah tumehama, tuko kwa nyumba pengine ya room 3 ama tumejenga. Yaani una vipesa pesa, mambo ukionekana huko nje unaonekana mtu umetunzwa. Sasa hapo ndo unaanza kufikiria, huyu mmoja hanitoshi, sasa nataka wa pili. Si ndio, mama? Unajua, kulingana na taarifa yako, kwa kusema kweli hiyo ni jinsi unavyofikiria. Si vibaya. Mimi kwa kusema kweli, maana yake wanawake waliumbwa na uwivu kubwa sana kutushinda sisi. Na ili swali ambalo umelileta jana, ambapo nilikuwa katika afisi ya CIG Bwana Davis Lumwatu pale Jogoo House, alikuwa ananiambia kuhusu masuala kama haya, visa vinatokea. Tulikuwa tunapiga tu gumzo, ndio nikapokea simu ya director Bwana Fadhili kuniambia kwamba kaka, bwana, kuna jambo limetokea kesho, kwa hiyo bwana, hata kama uko wapi, mimi nakutumia nauli ya ndege, njoo Nairobi mara moja. Lazima hii itazungumziwa hapo kesho. Nikabisa kuna kulikoni. Sasa pale alikuwa anazungumza moja kwa moja kulingana na yale, kulingana na mada ya hivi leo hii. Na mimi nataka kusema kwamba kwa nini masuala kama haya yatokea. Wajua, kwa sababu kweli kuna kitu kimoja sisi huwa mara nyingi hatujui. Mwanamke wakati anaolewa, yeye uangalie jinsi ulivyokuwa ukisema na Vero, ya kwamba kaka, kama hamuna hela mapenzi hamuna. Ni ukweli, na unasema hapo naye mimi najua, manake umekubali msichana naye atakufuata kulingana na ile uwezo uko nayo, kihela, mfuko imenenepa. Ndio, sijakataa, na hizo ni vitu ambazo unaona kwa sasa. Lakini mimi ningeomba ya kwamba wakati msichana hajaolewa afanye utafiti na utafitafi anakoenda kuolewa kulikoni. Kwa sababu gani? Utakuja kupata kwamba zamani washenga, wakati ambapo anatangulia pale, huwa anakufanyia anafanya utafiti kwa niaba yako, wewe mtoto wa kike, kwa niaba yako, jamii yenu hiyo, anataka kujua kwamba hii familia ambayo wewe unaenda kuolewa kulikoni. Kuna vitu ambavyo watu hurithi
ujue ya kwamba huyu mwanaume ambaye anakuoa ameridhi nini. Jambo la kwanza unakuja kupata kwamba ikiwa babu yangu alikuwa na wanawake wanne ama watano, baba yangu vile vile wanawake wanne ama hiyo, already wazungu wanasema red flag. Mimi vile vile kuna uwezo mkubwa sana niwe hata na wasita, niwe na wanawake sita, niwe na wanawake saba ikiendelea, kwa sababu pale nimeridhi hiyo damu ya kuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo ni jukumu ya wanawake, jamani, wakati umeolewa piga magoti chini, niombe, tuombeni jamani. Sisi wanaume, sisi ni viumbe vinyonge sana mbele ya wanawake, hatujiwezi. Mwanaume wakati ambapo anaona mwanamke amekutana naye kwa barabara na anauliza uno mzigo, umeiona huo mzigo? Na sasa hizo unapata kwamba amekushika mkono wewe mkeo, anaangalia ile mzigo, jamani nilikutana na mzigo mwingine, ile gari jamani niliona gari nyingine. Hiyo ni dirisho tosha ya kwamba mwanamume aliumbwa mwindaji, anawinda, atawinda hadi wakati ataenda kaburini, atawinda. Sasa ili kutoa hiyo roho ya kuwinda, ili kutoa hii udhaifu ya wanawake kwake, wewe kama mwanamke wakati umeolewa inafaa uvae nguo ya mwanamke. Ndio maana sasa umetengwa kutoka kwa wasichana, wewe ni mwanamke, ukae ukijua sasa kwamba wewe ndio kichwa cha hichi nyumba, ijapo kichwa ni mwanaume ndio, lakini wewe hii nyumba inakuangalia wewe. Ikiwa mwanaume atarembeka baada ya kuolewa wewe, sifa zaenda kwako, atasema kwamba angalia, tangu aoe ajua kuongea, tangu aoe ajua kuvala, tangu aoe ajua kukula, kula vizuri, tangu aoe anaweza akatoa hotuba mbele ya watu. Mwanamke ni dawa, mwanamke ni daktari, mwanamke nakwambia kwamba ni kitu kizuri sana. Maana hata Mungu akasema anayepata mke anapata kitu kizuri. Sasa jamani, ni jukumu ya wanawake mtuombee kama wanaume, ili mtutolee hii udhaifu, kwa sababu haujui ya kwamba saa zingine mimi nimeridhi mambo ya wanawake kutoka kwetu, babu yetu, baba yetu, wazazi wetu walikuwa wajomba, alikuwa nao wanawake wengi. Sasa wewe ukishakufanya utafiti ukajua ya kwamba hii ndio udhaifu ya mume wangu, kila mara nenda kwa magoti, funga sababu ya hiyo, niombe, nitabaki na wewe. Mambo mimi nisipige magoti, mimi nisitawadhe, ninuie, nipige yani ni swali kwa Mwenyezi Mungu alipe pesa mimi nifanye hivyo, kumwomba kwamba mambo asiwe mke wa pili. Ndio. Sijafanya hivyo mambo. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tuendelee na mada hii. Na jumbe zenu naziona bado zinatirika kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunasema shukrani sana, nazidi kutuma jumbe zako. Mtazamaji, katika kuhusiana na mada hii, kuna kisa ambacho kimetokea humu nchini, kilikuwa katika taarifa ya habari. Kama umekiona ama hukiona, basi utakiona tena, ambapo mwanamke aliwachoma watoto wake wawili ndani ya nyumba kwa kukusia kwamba mume wake ameoa mke wa pili. Kwa hivyo ni kisa ambacho tutaweza kukiona hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi tuchukue mapumziko mafupi, usiende mbali.